Acha tutuada, tutuada. Da da mji. Da simu gani afu kubwa? Da. Upo da simu gani? Kiungu. Ah, Gamboni. Wala sama. Napajua huko, napajua huko. Wajisikiaje unavolamba pelemende? Kwenu. She wanna fuck me, she wanna suck me. Ndio nitakujulisha, nitakujulisha. Unguze leo jamani. Unajua. Fanya niunguze. Experimente tamu. Amna bwana, mimi ukuta namba peremende bwana. Ukuta namba peremende. Kwanza simu yangu ina 6%, nakaribia kuzima chaji. Nilikuwa bado kidogo tu nimeki online jamani. Nitafanya majukumu yangu saa 2 saa hivi. Majukumu. Nikajipikilisha. Basi nipo na ripoti. Nipo na ripoti hapa, nataka kuripoti hii tukio live bila chenga kabisa yani. Haya bwana, si tu unajipikilisha. Nini unajipikilisha? Ripoti andika vizuri hii ripoti. Huyu anajipikilisha hapo ukiwa na hamu tupende. Peremende, na unajua kuiramba? Unajua kuiramba peremende? Mimi ni simba. Bado ni 6%? Bado ni 6%? Kwa moyo kuna matata shoka tumbini. Auti yako kubwa ilikuwa shilingi ngapi? Nini? Auti yako kubwa ilijaribu shilingi ngapi? Auti yangu kubwa jamani. Ni milioni tu. Milioni? Sina yule kwa ni happy birthday tu na watu walikuja na kulewa. They call the cops. Milioni moja tu? Ila ndogo jamani hiyo. What the hell did you just say? Ni ila ndogo kabisa, ni ila ndogo kabisa, ni why? Nikajua ni nyingi, yani nyingi nikajua. Kuitafuta. Yaani yote hapo ni swala dogo, yani ni swala ndogo ndogo tu hizo. Hizo ni viswala vidonchoroncho, visumbui. Nikajua umenipita. Ni ngumu jamani, swala ndogo ni hela nyingi. Yeah, of course ni hela nyingi. Ni hela nyingi. Nijua umenipita. Nijua umenipita, nikajua labda umeenda labda milioni 2 umefika, nikasema kidogo unanikaribia. Bado jamani. Labda nina miaka 25 26 huko. 27 28 ndo nitakula baada hiyo. Una miaka mingapi? Hiyo ni simu yangu. I don't give a f- Wewe. Bye, napika, bye.